Kwa hivyo Jubilee yenyewe hata ni wamepita na wakati. Sasa Kenya ni zaidi ya miaka 54 tangu tujinyakulie uhuru. Wanataka tukae 250 years Jubilee. Tunakuja kuahidi wafanyikazi wa umma Kenya hii kwamba chini ya ulinzi wa serikali ya NASA hata askari wetu polisi atalipwa fadhali. Si namna hiyo? Bora wao pia wanakuwa naelewa na nchi hawa ndio wamewaajiri. Kwa hivyo Inspector General Police tunataka tumkanye. Tumwambie yeye hawezi kuandikia Chebukati barua amwambie ati mpango wa NASA na Raila na Weta na Mudavadi na Kalonzo ni mpango ambao haukubaliki. Kwa machama cha Mudavadi kinaitwa Amani. Si ndio MC? Wiper ni wiper, sio? Tunataka kufuta makosa hii uchafu yote, wizi wote Kenya hii. Ama sivyo? Na mnajua vile ndugu Raila amesimama wima. Mtu akisema kwamba Raila na Kalonzo hawajafanya lolote, kwanza kumbukeni wengine waliopinga hiyo katiba ndio sasa hivi wananufaika na hiyo katiba. Si ni Raila na Kalonzo na Kibaki tulileta hiyo katiba mpya? Ruto si alikuwa anasema no? Si mnakumbuka hiyo? Yeye mwenyewe alipinga. Now he is a first beneficiary. Na yeye ako na ujasiri wa kusema ati sisi hatujafanya lolote. Tunataka tujue kwamba uzoefu tulionao, heshima sio Kenya hii bali ulimwengu mzima, uwezo ukalinganishwa na aibu ambayo serikali ya Jubilee imeleta Kenya hii. Kwa hivyo mimi nimetaka tu moja hapa. That is the NASA Brigade in Trans Nzoia County, but their counterparts, Jubilee, are...